inaongea kuhusu aligning our visions, our focuses in one accord. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta maono yetu pamoja na kuhakikisha ya kwamba kila mmoja amejiweka katika maono. Hakuna mpendwa alikuwa na idea tofauti wakati waliposema ya kwamba ni wakati wa kwenda hekaluni. Hakuna mtu alisema twende sokoni. They had all things in common. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walisema ya kwamba ni wakati wa kufunga na kuomba, hakuna mmoja alisema ya kwamba ni wakati wa kula. Wapendwa, hawa mambo yale waliyoyafanya waliyafanya katika umoja na katika pamoja. Roho zao, nia zao zilikuwa kitu kimoja. Actually kanisa la kwanza, ungejipata ya kwamba kile unafikiria ndicho mwenzako anafikiria. Ile maono uko nayo unapata ndio mwenzako ako nayo. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na urahisi wa kufanya kazi ya Bwana. Kulikuwa na urahisi wa kupenya na kuzalisha makusudi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. In those days the church was not divided in visions, in dreams, in focuses. They had all things in common. The vision was common. The dream was common. The desire was common. The burden was common. The purpose was common. Praise the name of the Lord. The first church had things in common. Bwana Yesu apewe sifa. Umepata ya kwamba wapendwa hawakutofautiana katika wito, hawakutofautiana katika mizigo. Ilipofika ni wakati wa kuwa na mzigo wa jambo fulani, kila mmoja alipokea hiyo mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika siku zetu andui uibia watu na anatofautinisha mizigo na maono na malengo katika mioyo ya watu. Unapata ya kwamba wateule wanaweza kuwa katika kanisa moja, lakini mielekeo ni tofauti, mizigo ni tofauti, maono ni tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Mitazamo ni tofauti. Wengine wakienda hivi, wengine wanaenda hivi. Wengine wakifanya hivi, wengine wanafanya hivi. Na hiyo inaleta utaza wa kuzalisha makusudi ya Bwana. Hiyo inaleta utaza wa kuzalisha hatima ya huduma. Hiyo inaleta utaza wa kuzalisha hatima ya jamii. Unapata ya kwamba katika familia, in most families, people don't do things in common. People don't live in one heart and in one spirit. You find in families there are so many divisions when it comes to visions, when it comes to the unity of purpose. People lack oneness. People lack one vision. People are not aligned in one focus. You find the wife going this direction and the husband in another direction and the children in another direction. And because of these confusions in the families, in the ministries, in the nations, we suffer spiritual barrenness. We cannot birth our destinies. The family cannot birth their destiny. The children cannot be manifested the way they were wired from the creation. Why? Because we don't do things in one accord. The first church was a church of unity.
the church of one accord. They did all things in common. May God deliver us from the spirit of division in the name of Jesus, in our families, in our ministries, in our nation. Praise the name of the Lord. Amen. Fast that greed, the Bible says. And with great power, the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus. And great grace was upon them all. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema wote wale kwa sababu ya ule umoja, kwa sababu ya ile unity. Maandiko inasema ya kwamba walishuhudia kwa nguvu nyingi sana kuhusu ufufuo, kuhusu ufufuo wa Kristo Yesu, na neema kubwa ilikuwa juu yao wote. Hakuna mmoja aliyetengwa katika hiyo neema. Hakuna mmoja aliyetapikwa na hiyo neema. Hakuna mtu aliyetapikwa na hiyo neema. Kwa sababu gani? Walikuwa watu waliokuwa na umoja katika kila jambo. Watu wakiwa na umoja katika kila jambo. Watu wakishirikiana katika maono. Watu washirikiane katika matendo kama unduma, kama jamii, kama kanisa, kama taifa. Kuwa neema haiwezi kawatapika. Huwa kila mmoja anakuwa muhusika ama murithi wa ile neema. Na ile neema inakuwa faida maisha ni mwake. Maandiko inasema kwa sababu hilo, neema ilikuwa juu yao wote. Hakuna aliyetengwa, hakuna aliyenyimwa neema yake, kipengele chake cha neema, bali kila mmoja alipokea neema. Mstari wa 34 maandiko inasema, now, okay, nor was there anyone among them who lacked, for all who were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sold. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba katikati ya wateule, among the believers of those days, nobody lacked anything. Praise the name of Jesus. Nobody lacked anything. That is to mean all of them, the divine destinies was released upon each one of them. Praise the Lord. Divine destinies was released to every family, to every member of the church, the whole congregation. Nobody lacked. It was released and given to every one of them. Praise the name of the Lord. Amen. When we come into the unity of purpose, we benefit the release of our destinies. We benefit the birth out of our destinies, of our ministries, our families, and our nations. But when we lack the unity of purpose as the church, as the family, as the nation, we miss the grace. We begin to lack. We begin to struggle. We begin to strain in whatever you do. You find yourself spending a lot of time for something, doing something in your place of work, but the fruit, the result, very limited, very little. Why? When people lack unity of purpose, that all things they do in vain. The Bible says, but no one of them lacked, for all who are possessors of lands, some of them, they sold their lands and brought to the kingdom, to the house of God, to the ministries. Praise the name of Jesus. Hallelujah.
In those days, kila mtu alileta neema yake, possession yake. Sikia, in the church, we are possessors of different things. We are possessors of different graces. We possess lands. We possess houses. We possess things. Hallelujah. What they possessed, they brought in the house of God to become part of the kingdom. Now, you have so many things that you possess in your life. We have different graces that we possess. We possess different graces. There are people in the church, they possess the grace of organizing brethren in the church, or now to sit, or now to behave in the church. That is a grace you possess. Praise the name of the living God. Some people possess the gifts of preaching. Some people possess the graces of teaching the word of God. Others, they possess the gifts of singing. And others possess the gifts of finances. If everybody will bring, and if everybody can bring that which they possess, and then bring it to the ministry, we will be able and have an easy work to back out the destinies of our generation, the destinies of our lives. But we live in days that brothers and sisters, everybody minds their own business. If you are a singer, you mind your own gift. You don't want to cooperate with others. If you are a teacher of the word of God, you become selfish. You are not generous anymore. You are not willing to teach the divine revelations that you are possessed, that you have been given. You don't want to the others. Some of us, we possess talents. You know how to set sound system. You know how to play the instruments. You know how to play guitar. You know how to play the drum sets. You know how to use the cameras. But you find some of those people in the kingdom, they are closed. They are closed. They are not ready to do anything in the body, in the kingdom of God. Praise the name of the living God. Everyone must bring what they possess for the benefit of the kingdom of God. What you have is not only yours, but for the kingdom. Every gift and every grace that God gave to you, He gave it so that you may serve your generation. Tell your neighbor, serve your generation with what you have. Serve your generation with what you have. Praise the Lord. Let's serve our generation with what we have. Everything that has been given to us by God, it is not for boasting. It is not for telling people, oh, you know, I am better than you. I'm more talented than you. No. Whatever you have been given, it is for the building the kingdom. The Bible says some were given, some have been called to be apostles, teachers, pastors, prophets, to edify the body of Christ. Praise the name of the living God. You have been called to be an apostle, to be a teacher, to be a pastor, to be a singer, to be a prophet for the edification of the body of Christ. Every gift you possess, it is for edification of the body. It is for building the kingdom.
even the wealth, even the prosperities that we have, God should have a share in your riches. If God has no share in your resources, then your resources don't serve God. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa tumutumikie Mungu na vitu vyetu, vipawa vyetu, neema zote ambazo tumepewa, pesa tumepewa, hali za maisha ambao tumeneemishwa kuwa nazo. Tunapaswa kumutumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo na katika ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema hakuna moja wao aliyekosa chochote. Kwa sababu gani? Kila moja alipoleta neema yake, kila moja alipoleta kile amepewa na Bwana, kila moja alipochangia vile ameneemishwa, we perfect one another, we perfect each other, we perfect one another by participating and bringing that which God has given to us. And we can easily birth the purposes of God in our lives. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hakuna mtu atakosa kitu wakati kanisa la Kristo litakuja pamoja kwa nia moja na wazo moja. Utapata ya kwamba kila mmoja kile aliumbiwa kufanyika amefanyika, kile ameumbiwa kuwa nacho amekuwa nacho. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Asubuhi ya leo nataka uangalie ni nini unakosa katika maisha yako. Nataka uangalie ni nini unakosa katika maisha yako. Na ujue ya kwamba ile hatima ambayo umeikosa katika maisha yako ni kwa sababu kuna mtu ana hiyo neema amekataa nayo. Kuna mtu ana hicho kipawa hajafunguka ukiachilia kwa wenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuweze kuomba na kulitia jina la Bwana ya kwamba katika kanisa hili na katika huduma hii kila mteule ataachiliwa hatima yake. Hakuna mtu atakosa kile alichoumbiwa kupokea. Hakuna mtu atakosa kile aliumbiwa kuwa nacho katika maisha yake. Kila familia vile ilivyopangwa na ikakusudiwa na Mungu, hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Kwa hivyo nataka wakati huu tuende mbele za Bwana. Tuwe na wakati mbele za Bwana. Tumwambie Mungu kama unduma, kuna vitu tumekosa. Kama mtu binafsi, kuna mambo tumekosa. Ee Bwana, yaachilie juu ya maisha yetu. Maandiko inasema hakuna aliyekosa katikati yao. Kila mmoja alipokea miliki yake, maana wateule waliachilia vitu vya kiatma walizopewa na Bwana katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. For to one is given the word of wisdom through the Spirit, and to another the word of knowledge through the same Spirit, and to another faith by the same Spirit, to another gift of healing by the same Spirit, and to another the working of miracles, and to another the prophecy, and to another discernment of spirits,
and to another different kinds of tongues, and to another interpretation of tongues. But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as He wills. For as the body is one and has many members, but all members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. 1 Corinthians, from 1 Corinthians chapter 12, from verse 9 to 12. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tumepe, wengine wamepewa kumbini. Wengine wamepewa kuomba na ndimi. Wengine wamepewa hekima. Wengine wamepewa unabii. Wengine wamepewa maarifa kwa Roho Mtakatifu. Tumepewa vitu mbalimbali. Kila mtu kuna kile amepewa. Kuna watu wamepewa. Kile wewe umepewa katika maisha yako ni imani. Na sasa Bwana huwa anatamani hicho umepewa ukijumuishe. Ukijumuishe wakati kanisani tumetangaza jambo fulani, unainua imani yako. Mtu yeyote ako na imani kadogo, una cover, unawapatia covering ya faith. Wanaweza sio kama wateule wangejua vile vitu wamepewa na wazitendee kazi, hatima za wateule zingeachiliwa haraka. Lakini utapata ya kwamba kuna mtu katika huduma kama hii, yeye Roho wa Mungu amemposition, duty yake ni ya imani. Yeye ile lango na ile lango, yeye huwa analinda lango upande wa imani, anasimamia upande huo. Na wakati amesimama upande huo wa imani, unapata ya kwamba kama kuna mtu mwingine kanisani alikuwa katika hilo jambo kanisa tunafanya hana imani, wewe peke yako upande wako unainua imani, inaweza beba watu 50. Faith yako peke yake iwe inaweza beba watu wa imani ya watu 50. Hizi vitu Bwana hutupea ili tubebane kwa njia moja ama nyingine, ili kusikue na mtu ambaye hatapokea kile kilicho chake, ili kuziwe na mpendo ambaye atamiss majira yake. Nikwambie mteule, kuna mtu atadaiwa, kuna mtu atakuwa na kesi na Mungu, maana ulipewa neema fulani, ulipewa kipawa fulani, ulipewa wewe yako ni hekima, maarifa, wisdom, lakini hukuitendea kazi. Ulipewa imani hukuitendea kazi, utaambiwa ile failure ilipatikana katika nyumba yako ni kwa sababu hukusimama katika mwanya yako, katika nafasi yako. Kwa hivyo wewe uko na kesi ya kujibu. Mwambie Bwana, nisaidie nisimame katika wadhifa wangu, nisaidie nisimame katika pengo langu kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya mwili wa Kristo, nisaidie nisimame mahali pangu katika jina la Yesu Kristo. Reka mashaka na mahanda babura kataya ba. Oh my Father, mwambie Bwana hakupatie the unity of purpose, unity of purpose, kujiunganisha na wateule wale wengine katika jambo ambalo linalofanyika katika huduma, katika jamii, katika taifa. Bwana hakupatie kuwa muhusika wa kusalisha makusudi ya Bwana katika jina la Yesu. Mungu akusaidie ya kwamba kile neema amekupatia, kile kipawa amekupatia, kitatenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Reka bashata la bahandaba raba yanda baba baba baba. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe katika jina la Yesu Kristo.
kwa sababu mwokozi zile vipawa umetupatia, zile umetupa kumiliki, zile neema umetupa kumiliki. Mungu wetu wa rehema, yale malango umetupia kusimamia, zile nafasi umetupatia kusimama. Mwokozi wa rehema, wengine wetu Bwana hatukusimama ipasavyo. Ee Mungu wa rehema, tulisababisha kuwe na lupo hata katika kazi yako. Ee Bwana mfalme wa rehema, tusamehe, ututakaze, utuoshe Bwana katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mwenye Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza. Hakuna Mungu kama wewe. Reka bashata babayanda, reka bayanda babozaya, reka baganda na baboria, rapura bagadaya na basita, lapazeke tele babahanda, lapayaka talababu, lemazanta babashanda, reka baganda bababuzia, reka baganda na nababa, reka badababa babushanda, reka badada na nababa, laka bagadaya niriririrebo, lozula baya ribagadaya, lepeza kata, lamazolo bobozata laba, lepazeke tele bayanda, lemayaka talababu, reka baganda na bababa. Give us the unity of purpose. Give us the unity of purpose. Give us the unity of purpose. To bow out your purposes. To bow out your purposes. To bow out the destinies. In our lives, oh my Father. In our families, oh my God. In our businesses. In the mighty name of the living God. To bow out, oh my Father, the divine destinies. In our ministries. In our churches, oh my Father, help us, I pray. Help us, I pray. Help us, oh Lord. Help us, oh my Father. This ministry, Lord, we are desperate for you. We are desperate for you, Lord. Reka baganda bashada. Reka bayanda buria. Reka dada bashada. Nakanda makanda laba. Reka telebebe santa. Ripa zakata labashanda. Reka bayanda laba. Lema zoto lobo zanda. Reka baganda laba. Shatala bayande laba. Lakatala zikata shagadaya. Lema yando lobo zia. Reka tala maganda laba. Shakana maganda laba. Shetele berebereba laba. Shakabala mahandaba. Ripa zoto labibaya nereba. Reka maganda laba. Ola mama bakata la le pazete le bebebebe baba la kala mahanda la baba le pazete le mazanda la bariba le kete le bazata la shakama yando rogo rogo kata riba riba raba le beza da riba raba rika da raba le kamaya dira da raba la mazoto lobo zaya da baganda ya le mazata la baba baba. Tunasimama katika pengo, tunasimama katika mwanya, kusalisha makusudi yako, kusalisha makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mfalme wa rehema, shaka baganda raba baba. Lebeze la malama yando, limazaya rabagadaira, lebeza gataya, rikataya, lemazo labibagadarabadaraba, shakanda bagandararaba, lebezete lemazaya, lekarabaganda rabaganda, lebezete lebazia ribahandaba, lebo rabi, rabi, raba, raboka, lekataralalamashanda, lemayanda rababuzia. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Uinuliwe Bwana na usujudiwe katika maisha ya kila mmoja wetu. E Bwana wa mabwana, ewe Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana ukatusaidie kusalisha makusudi yako. Na moja wapo njia ya kusalisha makusudi yako ni kuwa kitu kimoja, ni kuungana katika umoja na katika upamoja Bwana, katika jina la Yesu. Naomba utusaidie, naomba uturehemu, naomba utupe umoja, naomba utupe nia moja, naomba utupe wazo moja, naomba utupe mwelekeo moja. Naomba katika jina la Yesu, kila moja uliyempa neema mbalimbali, uliyempa vipawa mbalimbali,
Bwana zikatumike katika kujaza na kukamilisha mwili katika jina la Yesu Kristo. Mwili wa Kristo ukamilike katika jina la Yesu Kristo, ili kwa pamoja tuweze kusalisha makusudi yako na malengo maalumu uliyoyakusudia Bwana katika kizazi chetu. Bwana mfalme mwaminifu, chakarabaraba yande ripazokatala mahanda lekataya rabibazoto lobozata lekatala mahanda rababa lemazete lebebebebeba lakatala mamahandaba. Baba winuliwe na utukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Reka baba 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 shata la banda babu leka tala mahanda baba leka tala mahanda baba leka baba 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 ya kala mama babu zanta leka tala baba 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 shata la baba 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 leka zaya raba baba leka tala baba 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 leka tala mama baba baba leka tala mama babu zanta leka tala mazaya raba leka baganda raba raba baba ya kama baba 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 ya dolobo zaya ramakanda ya karaba ganda ribabuza ya ndelebe zaya ramakanda ya kataya baganda ribakanda ya kadibaga ribagadaya neba zolami kataya ribagadaya nebeza ribagada bagadaya ndebo. Oh la ma ba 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 shaka la ma ba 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 shaka ta la ma zetele ba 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 leka ta la ba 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 leka ta ya ndara ba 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 shaka la ba ba bogo zaya la ba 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 yando logo zaya la ba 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 yando logo zaka ta la ma ganda riba ba ba nebeza da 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 ba yaka baganda rabi bagandaya raba baba baba boza kata baba gadada leba zeba shakada bagadaya reka dadadadaba lebazo kada bagadaba yanda baribara bagadaira beza leboza kataya raba kata raba gadaya lebeza kata riba gadaya raba lebozo kotolobo zanda raba ganda ribazia lepazoto lobo zanda raba gataya baba lepazete reba baba lepazia raba baba baba lepakando lobo zanda lepazaya raba ganda lepazika riba shata repazoko tolomoza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unity of purpose is our portion in our lives, is our portion as a ministry, is our portion, oh my Father, in the mighty name of Jesus. My Lord, I glorify you. My Lord, I glorify you. My Lord, I exalt you. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for your goodness, Lord, in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. We do pray and believe. Amen. Amen. Give Jesus a better hand clap. Better hand clap in the name of Jesus. Oh, glory to God. Glory to God. Basi, Bwana awabariki, watende mema. Taka tutoe nabii zetu katika ibada hii ya wale wapendao.